DJ Sports. Hatimaye kocha Abdelhak Benchikha ameweza kuwasili rasmi katika ardhi ya Tanzania, akiwa ameweza kuongozana na makocha wengine wawili, kocha wa viungo pamoja na kocha msaidizi. Hivyo miongoni mwa taarifa kubwa ambayo inasemekana ya kwamba kocha huyo amekwisha kuambia viongozi kwamba miongoni mwa vitu ambavyo vinahitajika kufanyika kwa haraka ni kuhakikisha wanafanya baadhi ya marekebisho, hasa katika dirisha dogo la usajili, kuhakikisha wanasajili wachezaji ambao wataokuja kuleta matunda chanya hasa kunako klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi. Kocha msaidizi ni Faridi Lemiti, lakini pia kocha wa viungo ni Kamal Bodi Jenane, moja kati ya makocha ambao waliweza kuongozana na kocha Abdelhak Benchikha. Bila shaka tunafahamu ya kwamba kwa hivi sasa Simba ikiwa inaendelea kutengeneza kikosi chake, hasa kuelekea katika mchezo wao wa klabu bingwa. So far tumeweza kuona kwamba mambo mbalimbali yakiwa yanaendelea kwa kasi huko kunako klabu hiyo, na tumeweza kuona kwamba ni kuhusiana na taarifa mbalimbali ambazo zilizokuwa zikiendelea. Imeripotiwa kutoka kwa afisa wa habari wa klabu ya soka ya Simba, Ahmed Ali, ameweza kuzungumza kiundani zaidi, hasa ni kuhusiana na maboresho mbalimbali ambayo yanaendelea kuhusiana na kikosi, hasa kwenye dirisha dogo. Na hivyo tumeweza kuona kwamba miongoni mwa taarifa kubwa ni kuhusiana na faili ambalo aliweza kuja nalo Abdelhak Benchikha la kufanya maboresho katika dirisha dogo la usajili. Tayari amekwisha kuwasilisha majina ya wachezaji watano ambao wanaotarajiwa kusajiliwa kunako dirisha dogo la usajili ili kuja kuongeza nguvu ndani ya kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi. Lakini pia moja kati ya taarifa kubwa ni kuhusiana na baadhi ya wachezaji ambao watakwenda kusitishiwa mikataba yao baada ya dirisha dogo na viwango vyao kuporomoka kwa kasi sana. Na hivyo tumeweza kuona kwamba miongoni mwa taarifa nyingine ni kuhusiana na maboresho mbalimbali ambayo yanaendelea, hasa katika nyanja tofauti tofauti katika upande wa viongozi. So far tumeweza kuona kwamba viongozi nao walikwisha kumaliza tofauti zao, lakini pia wameweza kumaliza tofauti zao pamoja na wachezaji. Hivyo mengi tuweze kuona mara baada ya kuweza kutua kwa kocha Abdelhak Benchikha, nini hasa ambacho kitakwenda ku happen mara baada ya kuwasili kwa kocha huyo